Kuna mainamba kustudio chali popo kachali ila kwa Mr. Ema in the world. Kwa Mr. Ema mwali popo kata kwa wana no mtumbi. Studio mumpika. Kwa Alphabet mumpika. Kamu nunga kwali. Kaisange kwa Mr. Ema. Mr. Ema. Paratika ama uji. Kuna chali ila mainamba. Oji, kakuli abantu, tumuli abantu, oji, tumuli abantu, tawaderani. Ya kuna nale mfati studio chali lida chali popo kama inamba beta fio alishi deko alishi nende mwishe teti mfiro ndroe wina itisila kefufu bebe wafuma po avantu wachisa mkuka odi kuno nabesa tuwa wera wera ni kuno iseni. Mr. Ema taliko. Kuna kwali popo kama inamba in the world. Kule mwoneka fechi na karale. Njenga ndire utuka na umona pa fima shinfire nda inda pa. Kwa popo ka. Last. Kesa konka leta kona mama wandi warusi. Es mi nombre. Tres abrea, abrea, abrea. Yes, guys, capo a nombre para salanda. Yo me chivo esta. No estudio que comienzo con Mr. Ema. Mr. Ema, ya le popo que estudio. Ya, yo la nombre.